Brian. Brian. Oh. Pole mwalimu. Ulikuwa unasemaje? Unakumbuka tunajifunza kuhusu kuwa mjasiri kama Mkristo. Je, unaelewa maana ya kuwa mjasiri? Nadhani ni kama vile wanajeshi wanavyosimama bila uoga wakiwa vitani. Mabomu na risasi zinapopita, hawaogopi kamwe. Kweli, ninapongeza hawa wanajeshi na polisi kwa sababu wao wako na ujasiri na wanasaidia kutulinda sisi kabisa. Najua mwalimu. Wewe msichana, umesikia ati wewe ndio Mkristo? Ndiyo. Basi unafaa ukufe ama ukane Yesu. Hapana. Sisi si watu wabaya tafadhali. Usifanye kitu kibaya. Sisi tunampenda Mungu. Kama uwezi mkata Yesu, kumkana Yesu basi unakufa. Hapana, siwezi mkana mwokozi wangu. Nataka niwe na ujasiri kama huo. Siwezi muacha mwokozi wangu. Wow. Ningependa kuwa na ujasiri kama huo. Kwa kweli, wandugu zetu na dada zetu katika Kristo wengi wameamua kupeana maisha yao wakati walikuwa wanateswa. Lakini, wacha niulize swali hili tena. Ni kama nini kuwa na ujasiri katika shughuli zako za kawaida? Shuleni, kanisani, nyumbani na hata katika usafiri. Nadhani inagharimu ujasiri unapochekwa na kujaribiwa. Ni kweli, Sara. Inauma unapojaribiwa. Kumbe bado wewe ni katoto tangu shule. Utaikuwa mtu mkubwa. Taweishia. Na ni ukweli, lakini wakati mwingine inahitaji tuwe wajasiri. Unipe 200 nikupige msichana. Msichana? Eh. Hapana, mimi sitaki msichana. Kwani wewe hujatahiriwa kwa unakopa msichana wewe? Kwa hivyo nadhani swali ni hili. Brian, unaweza kuwa na ujasiri wa kustahimili kama vile wanajeshi na polisi? Je, unaweza kuwa na ujasiri wa kustahimili wakati watu wanarusha mabomu na marisasi ya kimzaha? Kama vile Mtume Petero alivyoandika, lakini mchapoteswa kwa sababu ya haki mnaheri, msiokope kutisha kwao, wala msifadhaike, pali mtakazeni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Mwe tayari siku zote kumchibu kila mtu aulisaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi muwe na dhamiri njema ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wa utukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maria, una ujasiri wa kufa kwa ajili ya Kristo Yesu. Je, una ujasiri wa kuishi kwa ajili ya Kristo wakati unapotusiwa? Nina ujasiri na siwezi muacha Mungu wangu kamwe. Kweli, na masomo hii inahusu mimi pia. Wewe, je, utakuwa kwa ujasiri kwa sababu unapenda Mungu zaidi kuliko maisha yako? Sikia huyu mtu.